Jumatatu ya leo kinara wa ODM Raila Odinga ameelekea kaskazini mwa bonde la Ufa katika kaunti ya Pokot Magharibi alikoeneza kauli yake mbio ya azimio la umoja. Odinga akipania kuwarai wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono kugombea urais mwaka ujao. Odinga akifanya mkutano wa pamoja kwa viongozi wa eneo hilo kuwasilisha hoja zao atakazotimiza endapo atachaguliwa kuwa rais mwaka 2022. Makutano hoye! Baadaye Odinga pamoja na viongozi walioandamana naye walifanya mkutano eneo la Kapenguria wakihutubia halaiki ya watu makutano. Odinga akisema kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha kuwa wakazi wa Pokot Magharibi wananufaika na madini yaliyoko eneo hilo. Nimesema ati ya hapa nchi ya Pokot kuna madini mingi zaidi. Tunaweza kujenga kiwanda ya kutengeneza simiti hapa. Tunaleta reli kutoka Kitale ifike mpaka hapa kwa kutumu. Sawa. Ili vijana waweze kupata ajira, kupata kazi. Kulingana na Odinga, eneo la Pokot limekuwa likitelekezwa na serikali za awali, mara hii akisema kuwa ni sharti wajumuishwe serikalini yake. Wapate kazi wa maana. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kuuzuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mmekataa wilbaro nione kwa mkono. Walioandamana naye Odinga wakimpigia debe kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, wakimtaja kuwa suluhu mwafaka kwa wakazi wa Pokot. So mzee, tunaomba hawa vijana wa Kapenguria mpaka Tiati, tafutia hawa namna ya wapate kazi, saidia hawa vile tulikubaliana na wewe, na ukifanya namna hiyo, sisi tumesema tuko na imani na wewe, na kura 2022 ni yako. Wanasema atio baba nasema uongo, haiwezekani, na ndiyo mimi nasema pilipili sio ila ya kuashieni. Msichana wetu wa 2022, mtu ya kwanza na pekee ya kufika Pokot ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuna wengine wanadanganya watu huko Nairobi ambao wanasema ati West Pokot ni kwao. Saa ya kugawa chakula hawakumbuki West Pokot. Saa ya kura ndio wanakumbuka West Pokot. Si mnawajua hawa? Si mnawajua hawa? Kwa sababu tunataka kupatia uongozi mtu ambaye akishika uongozi hata cheza na uongozi, hata gawanya watu kupitia kwa makabila, na huyo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ziara ya leo ikishuhudia makubaliano ya pamoja viongozi wa eneo hilo wakimuidhinisha kugombea urais, ikiwemo Gavana John Lonyangapuo. Na mtu mwenye ametusikiza akiomba kura yake, kuna makosa kupewa? Wengine wanaringa hapa kando ati wapokotu wako mfuko yangu, wako handbag. Na Lonyangapuo ati iko ndani handbag, kweli iko kweli? Kama profesa mwenyewe ameungana na baba, sasa kazi yetu ni rahisi hapa. Watu wa West Pokot, peleka ujumbe. Peleka ujumbe ya kwamba wa Pokot wameamua mtu ambaye atakuwa president ni Raila Amolo Odinga. Ziara ya Odinga kaskazini mwa bonde la Ufa ni juhudi zake kusaka ungwaji mkono baada ya wikendi kukita kambi katika kaunti za Trans Nzoia na Kakamega. Chris Sambu, Mwale wa Kaka.